Nimewakilisha njini muda mrefu. Na nikafika mwisho. Waajiri kusumbua sisi. Mambo ya implementation ya CBA. Tunatuchukua muda, tunaenda kotini, tukishinda wana appeal. Alafu inachukua muda kabla mtapata mshahara wenu. Kitu ingine ya pili, hata 12% ya kuingrease minimum wage. Yile President Uhuru Kenyatta alitupatia tarehe mosi mwezi wa tano. Mpaka sasa, watu hawaja implement na government imagazeti. Mukiniona mimi natembea na hawa Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua. Na hii timu iko hapa ni kuchoka, nimechoka. Ni kuchoka, nimechoka. Ni kuchoka, nimechoka. Sikizani, sikizani. Mimi naomba tutare 9 mwezi wa 8. Hii mambo ya kati ya constitution kuchelewa, mambo ya nyongeza ya mishahara kuchelewa, na mambo ya interference na kazi. Tumepoteza ajira ya zaidi ya wafanyikazi 200,000 kwa ajili ya hii tip lacking machine. Na mimi nataka bahati yenu. Mwenyezi Mungu si atumani. Mwenyezi Mungu si atumani. Unasikia? Waziri wa kilimo, waziri wa agriculture yuko hapa. Unasikia? Bwana Munya, Mungu ameleta yeye mwenyewe akaanguka hapa. Allah, unasikia? Allah. Wale walioleta mashini, nimepambana nao kotini kila pahali, wanaongana, hatupati order ya kusimamisha machine, imereduce mishahara yetu, imereduce ajira, na kule Pakistan na nchi zingine, hata kule Sri Lanka, hata China, walipiga hiyo machine marufuku. Tunataka, sikizani, tunataka waziri yuko hapa. Waziri, tunakuomba order yako na una uwezo katika sheria ya kiserikali. Leo utangazie hawa ya kwamba mambo ya mashini ya kufanya tip lacking ama ya kuchuna chai hata imeharibu quality ya chai ya Kenya. Mnasikia? Sasa mnyamaze, mimi sitaki kuongea kwa ajili tunaenda kule Eldoret na iko mvua. Msikize kabisa waziri wetu wa agriculture wa kilimo. Na mimi namuomba waziri, mimi ni mkatoliki, mimi sina nguvu. Wale waajiri wanaajiri hao ndio wana nguvu. Waziri tusaidie. Na kama atakubali, hata wale naona wamesimama huko na wakule hiyo mshahara na wajakuja hapa. Unaona? Pesa zao usipote. Mnasikia? Na kama mtapiga kura kando, ni shauri yenu. Mimi nataka wale walioleta mashine na wale wanaunga huko mkande. Nyinyi mnaitwa, mnaambiwa hasola. Na hata wewe unasema unakubali, sisi ni hasola. Sisi ni nani anataka azae mtoto yake awe hasola? Nani anataka someshe mtoto yake arudi awe hasola? And you are proud. Sisi ni watu ya wilibaro. Nani anapeleka mtoto yake kwa shule asukume wilibaro? Watoto ya William Ruto ama watoto wale watu wanaotembea nao, hakuna yule ambaye ni hasola. Hakuna yule ambaye anapatiwa kazi ya kusukuma wilibaro. Kenya sasa inaangalia mbele. Na mtu atakayepeleka sisi mbele ni mtu mmoja katika nchi. Mimi nikiwa kama kiongozi wa wafanyikazi, siwezi kuwa mislead. We have a problem of our economy, to grow our economy. For us to grow this economy, we need somebody who is stable, somebody who is not a thief. Mnasikia? Wale vijana wenu wanaungana na Ruto, wote ndio walikuwa wanashiriki kwa mambo ya tenda ya wizi. Na mnataka mfikirie mara pili watu wa Central.